Fatu. Karibu majority leader. Asante, asante. Asante Senator Fatuma, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, naibu wake, viongozi na wananchi wote wa hapa Isiolo, naomba ni wasalimu hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Asante. Nataka nishukuru rais. Mimi nimepata fursa ya kutembea dunia hii. Kama vile mheshimiwa Mushira alisema, pia mimi nimefika hapa mara ya kwanza. Na wakati tumefika, nimejua kwa nini huyu Ndindi Nyoro anajua lugha mingi sana. Sababu ukikaa wakati tulikuwa tuna launch barabara pale, niliona hii dunia yenu imebarikiwa vizuri. Ile kitu tu imeniuma, nimesema ningekuja huku nikiwa kijana, sio kama saa hii nimechelewa. Ndio maana naona huyu Ndidi anapenda kurudi hii sehemu yenu. Ya pili, nataka tu nimwambie rais kwa ufupi kwa dakika moja kwamba yeye ako na choices mbili mikononi mwake. Siasa baada ya kelele ni jambo ya kawaida. 2018 kulikuwa na kelele kama hii ambaye inaendelea nchi ya Kenya. Na yule alikuwa rais wakati huo alikuwa na choices kama zile wewe uko nazo. Kusikiza wale wanapiga kelele huko Nairobi wakimtisha, ama kurudi mashinani na kufanyia wananchi kazi vile wewe umechagua kufanya wakati wa msimu huu. Kwa bahati mbaya, yeye alisikiza kelele ya wadosi, wakafanya sijui handshake, wakakaa kwa mahoteli kubwa, wakipiga story na ile maneno ilikuwa inaitwa rege, shida za mwananchi zikasahaulika. Tukiwa hapa Isiolo siku ya leo, mimi nakuomba usirudie makosa ile ambayo ilirudiwa 2018. Wewe focus kwa shida ya mwananchi wa kawaida. Wakati wanapiga kelele kule, ziba masikio, kuja patiana title deed hapa Isiolo. Baada ya wiki mbili tatu, kuja uwatengenezee damu ya maji. Baada ya mwezi moja, kuja wajengee abotua sababu hawa ni wafugaji. Ukikaakaa kidogo, kuja na ile pesa yako ya hustler fund, wa mama, vijana, watu wafanye biashara hapa Isiolo. Hiyo ndio kazi wa Kenya walikupatia. Hii ingine ya ubroka ya Nairobi na kutishana na mambo ya maandamano, wewe unakumbuka wakati ulikuwa Kasarani, kuna vitu mbili ulipewa. Ulipewa Biblia ukawacha hapo. Ukapewa kisu ukaambiwa enda naye nyumbani. Hiyo kisu si ya kukata mkate rais, iko na kazi yake. Ni ya wale ambao wanakusumbua wapatane na kiboko Kenya iweze kwenda mbele ili usuluhishe shida ya wananchi wa Kenya. Hiyo ndio ulichaguliwa. Viongozi wangojee miaka tano. Kila mwaka tano unapata nafasi, unajitetea. Wananchi wakikataa, wewe kubali. Sio mambo ya kuleta kelele na kuzungumisha watu wengi hapa na mambo mengi. Ukikataliwa, kubali umekataliwa. Ukichaguliwa, patia wengine nafasi watumikie wananchi ili Kenya yetu iweze kusonga wapi? Sini hivyo ama nimesema vibaya? Mimi namshukuru huyu Fatuma Dulo, mheshimiwa rais. Fatuma Dulo, ingawaje vile MC amesema alitupiga chenga kidogo kwa mambo ya siasa, wakati tulirudi msimu huu, yeye amesimama kidete na yuko na sisi. Na kupatia hakikisho kwamba mswada yote ya serikali ambayo imekuja pale ya kuendelesha maendeleo ya wananchi, amepiga kura na sisi. Kwambie tu Fatuma, next time ongeza imani. Unajua wakati ulikuwa unazungumza, ukasema ulikuwa deputy wa Murkomen. Hata nilistuka sababu nilijua, kama tu kidogo ungebaki pande hii ya rais, hii kazi mimi niko naye majority leader, wewe ndio ungekuwa majority leader. Sasa next time aweke imani kidogo ili mambo yake iwe sawa. Asanteni sana watu wa Isiolo. Mungu awabariki, tutazidi kukuja hapa ili hata mimi nijue lugha nyingi kama huyu Ndindi. Najua kwa nini amejua lugha nyingi. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.